Wa makale TV, karibuni tena kwa chaneli yetu pendwa ya Mishono na Fashion. Na leo hii tunawaletea mishono safi kabisa ya vitambaa ambapo tumeweza kubezi kwenye nguo mbalimbali za vitambaa kutoka maeneo ya Zanzibar na maeneo ya pwani, hasa kwa wale wanawake wanaoishi maeneo yenye joto kubwa sana. Leo tumeweza kukuletea aina mbalimbali ya mishono ya vitambaa, tukianza kuangalia zile buibui za kisasa kabisa, mishono la hari ya kitambaa, na pia tumekuletea chiffon laini na chiffon ngumu, zote unaweza kuziangalia. Chiffon pia tumeweza kuweka kwa wingi kabisa, unaweza kuziona chiffon ambazo tumeweza kuziweka, lakini pia buibui za rangi tofauti tofauti ambazo na pia tumeweza kuziona. Wale wapenzi wa kimono style pia tumeweza kuwawekea, lengo ni kuweza kufiti fashion zote za wanawake ambao wanapenda mishono hii. Wale wanawake wa Kizanzibar, mishono ya Kizanzibar, vitambaa vya Zanzibar kutoka Oman na maeneo ya Uturuki pia tumeweza kuwaletea. Ni mishono hii ni mahususi kwa ajili ya outing, sherehe, sare za harusi, maeneo ya shughuli mbalimbali ya kijamii kama harusi, misiba na nini. Pia tumeweza kuletea mishono mbalimbali hiyo ya vitambaa ambayo mnaweza mkashona kundi zaidi ya wawili au watatu na mkaweza kudamshi. Mishono hii pia tumeweza kuangalia ina kavo, kwa sababu mishono hii tunaangalia pia miili ya wanawake. Ni mishono rasmi ya heshima kwa mwanamke. Mwanamke yeyote ambaye anajiheshimu, aliyeshika dini, lazima ataipenda mishono hii. Tumezingatia rangi za wale wa bishosti ambao ni wadada, ambao kizazi hiki ni kizazi chao. Pia tumeweza kuwazingatia mishono mizuri ambayo inawafiti vizuri na ukatoka vizuri. Kama ukienda shooting, photo shoot, ukipiga picha yako inatoka na mng'ao kulingana na mshono ambao umeweza kushona. Niwakaribishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kutazama mishono yote ambayo nimeweza kuandalia leo. Karibuni na asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.